A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa ulimwengu wa Kiislamu, leo kwa mara nyingine tena tuko studioni. Awali ya yote nipokee shukurani za dhati kabisa kutoka kwa watu mbalimbali ambao utakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia mada inayozungumzia uchaguzi wa nchi yetu. Kwa kweli mimi wakati naandaa ile mada niliona ni katika sehemu za wajibu wangu kuandaa kipindi ili mtazamaji wangu asikose kipindi muda wake ukifika. Lakini kumbe tumefanya jambo moja kubwa kabisa. Tumepokea simu kutoka maeneo mbalimbali, watu wakitupongeza. Halafu hawa ni wale ambao wamekuwa wanaijua nambari yangu ya simu binafsi moja kwa moja. Kama tungeachia wazi namba zetu za simu, nafikiri karibu wiki yote tungekuwa tunapokea kongole ya kile ambacho tumekizungumza wiki iliyopita. Na hapa awali tuliwahi kuwa na utaratibu wa kuwa na nambari ya simu hapo chini. Tukasema yako maboresho tunayofanya, kwa sababu shabaha kubwa ya kuweka nambari ya simu ni tupate mawasiliano baina yetu na wewe, utushauri nini kifanyike, lakini wakati mwingine unatuuliza maswali tunakujibu. Tunaboresha, bado kuna namna njema kabisa ambayo tunaifikiria ambayo itakufanya ushiriki wako wa moja kwa moja kwenye kuitumia nambari ya simu hapa studio. Tutarudisha utaratibu, kwa sasa bado tunaendelea kuboresha zaidi. Lakini kwa wale wachache ambao wametufikia, tunapokea shukurani zao za dhati kwetu, tunazipokea kongole zao kwetu. Huu ni wajibu wetu. Na kwa umuhimu huo na msukumo huo wa hao waliotupongeza, nimewatafuta mashekhi wale ambao leo tena wamerudi hapa studioni, walilahi alhamdu, na tutazungumza mada ambayo haitokuwa mbali sana na mada ya uchaguzi. Leo tutazungumza kitu muhimu sana, kwamba unakuja uchaguzi. Lakini kama tujuavyo, kwenye uchaguzi wako wanaoshinda wagombea wao, na kwa vyote vile kwa 100% hawa watu wameridhika. Lakini kuna ambao wanaosema sisi hatukuridhika kwa sababu wagombea wetu wakupita, na wanaweza wakajiingiza kwenye vitendo vya hovyo, mambo yasiyofaa ambayo yanakwenda kuondoa amani hii tulionayo leo. Leo tunataka tukumbushane ulazima wa kuilinda amani tulionayo, wajibu wa kuilinda amani hii tulionayo, lakini ni ubaya wa kushiriki katika machafuko yanayokwenda kuacha amani ikiwa ime. Kwa hiyo muhimu sana muhimu sana tujitenge na viashiria vinavyokwenda kuleta machafuko kwenye nchi yetu. Karibu sana mtazamaji. Tunaye hapa Sheikh Shabani Swaleh Pembe, kama nilivyosema tulikuwa naye wiki iliyopita. Kwa mara nyingine tena bado nakuona ungali wa afya njema. Karibu sana. Nashukuru sana. Yeye anatokea Mtambani, pale ni imamu mkuu. Lakini pia tunaye Sheikh Hassan Ali Ramadhani Hobe, naye akitokea Vikindu. Vikindu ni moja katika maeneo yake ya kujidai. Kule na nyumba na kituo cha elimu. Sheikh Hobe, karibu sana. Asante. Jamani, wiki iliyopita tulipongezwa. Pokeeni ile pongezi kutoka kwa watu mbalimbali. Nashukuru sana. Kipindi kilikuwa kizuri sana na kimetusukuma wiki hii tuje na hii unajua watu wanakushauri basi fanyeni hivi. Iko hatari ya watu kujiingiza kwenye machafuko wakidhania kutokuridhishwa na yatakayofanyika kwenye uchaguzi wakati ule. Mimi nimewaita, hebu tutoe adhari, tutoe somo. Muislamu au mtu mwingine yote hapaswi kujiingiza kwenye machafuko ya nchi yake. Tuna wajibu wote Kiislamu kuhakikisha tunaibeba dhamana ya amani. Nikianza na Sheikh Pembe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena kwenye kipindi chetu cha ulimwengu wa Kiislamu. Na leo ikiwa kwa mara nyingine tunakuja kufanya muendelezo wa mada ile ya wiki iliyopita, tukiwa tunakuja kuzungumzia habari na uhusiana na amani, na hasa kuilinda amani kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha Mkalinga kinaitwa The Richest Man in Babylon, mtu tajiri zaidi aliyewahi kuwepo katika nchi ya Babeli wakati huo. Duniani leo
mtu ambaye anatajwa kuwa ni tajiri sana, na juzi nimeona katika jarida la Forbes wamemtaja ndio mwanadamu wa kwanza kuweza kufikisha dola bilioni 500 ni Elon Musk. Ndio mwanadamu aliyewahi kufikisha dola bilioni 500 Elon Musk. Wanasema hivyo jarida la Forbes. Lakini mimi nilitaka nieleze kuhusiana na muktadha wa mada yetu iliyokuwa mezani kwamba mtu tajiri zaidi ni nani? Inawezekana Elon Musk tukamwona ni tajiri sasa hivi, lakini akawa hana peace of mind kwa sababu Elon Musk amegombana na mke wake. Pengine akawa na mawazo, ana stress, ana depression. Wao kama tajiri lakini kuna vitu yule hana. Kwa hiyo hatuwezi kumuita tajiri mtu ambaye hana peace of mind. Kuna vitu anakuwa amevikosa kwenye maisha yake. Lakini tajiri zaidi ni nani? Na ili kuifungua mada yetu tuingie katika jambo hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye atakayepambazukiwa hali ya kuwa ana amani kwenye kibanda chake anachoishi, sio nyumba, kibanda, fi sirbihi, kibanda chake anachoishi, muafa fi jasadihi, kisha akawa na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, kisha akawa ana chakula cha kukila katika siku yake hiyo, Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba mtu huyu mwenye mambo matatu haya amekusanyiwa dunia na vilivyomo vyote ndani yake. Allahu Akbar. Huyu ndio mtu tajiri. Huyo. Afya, amani. Kwanza Mtume kaanza na amani. Tena kuna falsafa hapa. Kwa nini Mtume aanze amani? Man asbaha minkum aminan fi sirbi. Kwa nini Mtume aanze amani? Utagundua na Mtume unajua alikuwa ni shakhsin fasihin balighin. Alikuwa ni mtu fasaha sana, aligewa jawami al-kalim. Yaani akizungumza neno dogo lakini inaweza kuwa na maana kubwa. Hawezi kutanguliza amani kisha afya kisha chakula. Kuna maana hapa. Kwa nini amani? Kwamba amani ndio msingi wa kila kitu. Yaani kukiwa hakuna amani hata chakula huoni raha yake, kwa sababu amani imetoweka. Kwa hiyo kuna falsafa kubwa, amani ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Amani ndio kila kitu kwenye maisha ya Muislamu. Kwa hiyo msingi wetu wa mada yetu tunaizungumzia amani, umuhimu wa kuilinda amani. Mtume anasema mtu tajiri zaidi duniani ni yule ambaye atakayekuwa na amani, ni yule ambaye atakayekuwa na afya, ni yule ambaye atakuwa na chakula chake cha kukila kwa siku hiyo yake moja, sio siku mbili, kwa siku yake hiyo. Mtume anasema mtu huyu kana kwamba amekusanyiwa dunia na vilivyomo. Hadithi hii inafungua mlango wa kuingia katika mada yetu. Kuonyesha kwamba amani ni jambo la muhimu sana, Sheikh Mkalinga. Na sisi Waislamu ndio watu ambao tumehimizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad juu ya umuhimu wa kuilinda amani mahala popote duniani. Na katika vitu ambavyo ni very expensive, vikitoweka, vitu ambavyo ni ghali vikitoweka, ni amani. Amani kuilinda ni rahisi sana kuliko ni kuirudisha ikiondoka. Nitatumia gharama kubwa sana kuirudisha amani. Ikiondoka ngumu sana kuirudisha amani. Tayari panakuwa na vidonda na makovu katika mioyo ya watu. Haiwezi kuwa amani ile tena hata kama mtairudisha. Kwa hiyo amani ni kitu cha thamani sana katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu unahimiza juu ya watu kushiriki au kulinda amani ya nchi kwa namna moja ama nyingine. Naam. Kuna umenikumbusha mtu mmoja kwenye unajua sasa hivi mitandao hii bwana inatuweka karibu watu wengi wa dunia. Yuko mtu mmoja amejirekodi clip akairusha. Huyu anatokea Kongo. Ni mtu wa Kongo. Na ukiangalia ni Mkongo totally. Anasema Watanzania ni wakati ule ambako ilitokea ile lugha ya watu fulani, lugha anasema kwamba tutakinukisha. Yule kijana wa Kikongo kwenye TikTok akasema, bwana nyinyi wa Tanzania, anasema nyinyi wa TZ, hivi mnajua mnachokwenda kukitengeneza? Mkikinukisha mnajua sisi wa Kongo tuna miaka 23 hatujui kitu kinaitwa amani. Hatujui kitu kinaitwa furaha. Nyinyi mnajua maana ya kukinukisha? Akawa anazungumza kwa uchungu mkubwa. Anazungumza akasema, nyinyi wa Tanzania mna kitu cha thamani sana. Hebu ilindeni hiyo amani yenu.
Ondokaneni na hizo fikra nisikukatisha Sheikh Mkalinga. Ijumaa iliyopita nilikuwa na mwaliko Masjidi Islahi pale Kigogo, nilialikwa kwenda kuzungumzia mada ya uchaguzi kama hii. Nikawa nazungumzia ishu ya vijana kutaka kwenda kuleta maharibiko ya amani, kwa maana kuingia barabarani kwenda kuandamana vitu kama hivyo. Nikawa naelezea. Baada ya sala kuna kijana mmoja ta Shaabani wa jina wangu, ni Mkongo. Anasema shekhe, kwa sababu nilitoa mfano kuhusiana na Kongo kama unavyosema. Anasema shekhe, wakati tunaongea mimi nilikuwa nalia. Ananiambia nimetoa machozi wakati tunaongea. Akanambia mimi natoka huko Manyema wanapoita huko Kongo. Ananiambia kwanza sasa hivi nikitaka nifike nyumbani natumia, zamani ilikuwa 200,000 tu nakatiza hapa Kigoma wapi unaingia. Sasa hivi mpaka nipite Rwanda wapi natumia zaidi ya 1,000,000. Bana. Hiyo moja. Pili, anakuambia mimi na ndugu zangu wengi nishawapoteza mpaka sasa hivi na wengine sijui wako wapi. Kwa hiyo ulipokuwa unazungumza nilikuwa mpaka nalia machozi kwa sababu nakumbuka nyumbani ndo hali tuliyokuwa nayo mpaka leo. Kwa hiyo naunga mkono maneno yako Sheikh Mkalinga wanaosema hatujui thamani ya kitu tulichokuwa nacho kwa sababu wale kwa nje wanajua na wanaona kabisa. Kwa hiyo na mimi nimeunga mkono kauli yako ya kwamba amani ikishaondoka kuirudisha ni ngumu sana. Na lazima watu waondoke nayo hii. Ukiwa una kitu huijui thamani yake mpaka kikutoke. Na kila tunapoongea ili jambo Sheikh Mkalinga, sisi mashekhe tunaonekana machawa. Kuna hiyo. Yani, wako unajua katika kipindi kilichopita tuzungumzia uchaguzi, Sheikh Hobe akatuchokoza. Akasema 100% mama. Watu wakasema, mtu akaandika kwenye message yangu, Sheikh Mkalinga mmevuta ngapi? Yaani wanafikiri kwamba tunapewa pesa tuje tuhamasishe kitu fulani. Hapana, ni hiyo tu kwamba unaangalia kwamba kwa nini tusiendelee kuwa hivi tulivyo. Yaani kwa namna ya kutaka kitu chema, kitu kizuri. Sisi tuendelea kuwa na salama, kuwa na amani. Ni kweli. Ndio kwa sababu uchawa. Yani tunaitwa chawa. Kwa mfano sasa hivi tukizungumzia habari ya amani, kwamba tulinde amani, tukizungumzia habari ya kiongozi mwadilifu, jamani nani achaguliwe. Yani mashekhe wanaonekana ni machawa. Lakini hawajui kwamba hichi kitu ni cha thamani sana. Yaani tunapokaa hivi, tunaishi, tunafanya miamala yetu, kazi na nini, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa amani. Mwingine anakuambia kwamba kwa nini msizungumze haki kwanza, alafu ndio mzungumze amani? Kwa sababu amani ili iwepo lazima kuwe na haki. Sasa haki haiwezi kupatikana bila amani. Ndio. Yaani pakishakuwa hapa kuna mabomu ya rindima, hiyo haki unaipata wapi? Kwa hiyo tuzungumze amani kwanza. Pakishakuwa na amani tunakaa chini, tujadili haki sasa. Jamani nani atapata haki? Nani anyimwe haki? Nani anaonewa? Nani aonewi? Baada ya kuwa na amani. Kwa hiyo tunaonekana machawa Sheikh Mkalinga, na kuna watu wanadhani pengine tukiongea hivi kuna mizigo tunapata. Wallahi wa billahi Sheikh Mkalinga hamna kitu. Pengine labda, lakini sijui kama mwalimu wangu Sheikh kuna mzigo anapewa. Tena huyo ataka timkata bora wewe uko mjini. Sheikh Hobe, muda mrefu umekaa tumekufunga mdomo. Usije kutoa harufu. Tunatamani watu wote wailinde amani yetu. Tupite salama kwenye uchaguzi na tuendelee kuishi maisha haya. Muislamu anakumbushwa na kuelekezwa nini juu ya kuilinda amani? Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Kwanza niseme jambo moja, Sheikh Isa Mkalinga. Mkisema au akisema ndugu yangu Sheikh Pemba hapa, naona nasema mimi. Kwa sababu mambo ni yale yale. Sahihi kabisa. Mimi kabla sijachangia chochote niombe dua. Amin. Tuombe dua kwanza. Amin. Mwenyezi Mungu aidumishe hii amani. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al hadha albalda اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله. الحمد لله. Nimeanza hivi kwa sababu kuna nukta nimeishika hapa kwa Sheikh Ramadhan Sheikh Shabani wa Pembe kwamba amani ikitoweka kuirudisha ni vigumu. Ndio nikakumbuka kwamba Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu sisi tunapeana nasaha hapa. Tunakumbushana kwamba tukivunja amani hakuna uongozi baada ya amani. Baada ya kuvunja amani. Tukiharibu amani kitakachoendelea ni kile kile tulichoanza nacho. Kwa hivyo mtu asidhani kwamba akikinukisha kwamba baadaye kutakuwa na maendeleo. Hakuna maendeleo na hakuna uongozi. Na ndio maana Waarabu wanasema tarakul fursa ghussa, bahati haiji mara mbili. Yaani bahati hii tuliyokuwa nayo Mungu ametupa tukiichezea
haiji. Naam. Kwanza kila mmoja alifahamu, lakini Muislamu kama Muislamu kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitizama maisha ya Muislamu, Naam. hata ile salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Naam. unatoa amani kwa wenzako. Naam. Tukiwa ndani ya swala, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, hii ni ahadi tunasema kila siku. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu na waja wengi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kwa hivyo amani kwa Muislamu ni wajib, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi ni mambo manne. Ukitizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tufaulu sisi lazima tumshike Mtume Muhammad. Tukizungumzia amani, tumwangalie yeye Mtume alipotoka Maka kwenda Madina. Alipofika Madina, Mtume kitu cha kwanza alichokifanya kajenga msikiti. Lakini baada ya kujenga msikiti alifanya tafiti, kuna dini ngapi, yani kuna watu wa design ngapi Madina, kulikuwa na Mayahudi. Akawakusanya, wakaweka mikataba ya amani kwamba kila mmoja aendelee na anachokiabudu, lakini ampe amani mwenzake. Kwa hivyo Muislamu akijaribu kujiingiza katika kuvunja amani, anatoka kwenye Uislamu na anakuwa si muumini, kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Naam. Siku moja Mtume akasema, ala ukhbirukum bilmu'min, sikupeni habari ya muumini wa kweli, man aminahu nnasu ala amwalihim wa anfusihim, ni yule Muislamu ambaye watu wana amani juu ya nafsi zao na mali zao. Kwa hivyo ukijaribu kushiriki au kufanya kitu chochote, unatoka kwanza kwenye uumini. Lakini pia Mtume akasema hadithi nyingine, almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu na ulimi wake na mikono yake. Maana yake usifanye madhara. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kama Waislamu, hatuna ruhusa hata kidogo kidini, maana sisi tunazungumzia kidini hapa. Kwa hiyo utakachokipata baada ya kuvunja amani Muislamu itakuwa ni laana, na hata ukipatwa na tatizo jingine ukafa, huwezi kusema kwa Mungu una nafasi, kwa sababu Mtume alishakukataza. Na kama nikumbushe tena, baada ya uchaguzi atakayetangazwa, yule anayemtangaza kaanza kumtangaza Mungu kwanza, wama atashauna illa an yasha Allah. Imam Shafi siku moja aliulizwa kutokana na qadari, akasema ma shi'ta kana wa illam asha, ulichotaka Mungu kinakuwa hata kama mimi sikutaka. Kwa hivyo atakayepita ndio kamturudi kwenye imani kwamba Mungu kampitisha huyo, na ni binadamu kama sisi. Kama kuna mapungufu tumuombe dua ili yakamilike. Ukisema atoke na wewe ni binadamu, unaweza ukaharibu zaidi wewe. Tumeelewana nzuri? Kwa hivyo nahusia na kuihusia nafsi yangu, Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, tulindeni amani yetu. Kwa sababu baada ya kuvunja amani hakuna maendeleo wala hakuna uongozi. Sawa. Sheikh Pembe. Umemsikia Sheikh Hobe? Nimemsikia Sheikh Hobe, na mimi nichangie katika hadithi ambayo Sheikh wangu, mwalimu wangu Sheikh Hobe ameitoa, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Hadithi hii kaitoa mwalimu, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Amen. Muislamu ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzie kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Sheikh Mkalinga, mimi wanatembea katika mitandao. Naam. Mimi ni kijana, kwa hiyo wanaingia sana kwenye mitandao. Naam. Kwenye Instagram na account huko, kwenye TikTok na account, kwenye Facebook kote na account. Kwa hiyo wanaingia, naona kuna baadhi ya mambo. Ukiingia kwenye Instagram sasa hivi utakuta kuna baadhi ya mijadala inaendelea. Na hasa ikiwa inalenga uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Na kuna baadhi ya watu wengine au vijana wa Kiislamu wengine na wenyewe wana comment, wanachangia ile mijadala ya uvunjifu wa amani. Sasa ukirudi kwenye hadithi ya Sheikh Hobe ni kwamba almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Ule ulimi wako unautumia kuongea, unarekodi clip, unaituma kwenye mtandao. Vile vidole vyako unavyotumia kuandika, mkono wako ule unaotumia kuandika kwenye mtandao, ukawa unatukana watu, unatukana serikali, unachochea, unahamasisha uvunjifu wa amani. Waislamu wenzio wanasalimika vipi? Uone kama unawapelekea madhara ikitokea amani imetoweka.
itakuwaje? Na Mtume anasema almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadi, uone kwa umeingiza kwenye madhara. Sasa ukiangalia kwa makini, Shemkalinga, kuna wimbi la vijana wengi ambao wanachotwa akili kuingizwa katika mkumbu wa mambo ambayo hawayajui. Maskini ya Mungu, Shemkalinga, kuna watu wana agenda zao. Unajua sote ukiwa na neema, Shemkalinga, sio kila mtu atapenda neema yako. Hakika sana. Wapo mahasidi. Sisi kuwa kwenye hali ya amani hii sio kama kuna watu wanapenda. Unajua Afrika ukifuatilia Libya wakati machafuko yanaingia mpaka inakuwa vile leo, Sudani wakati Omar al-Bashir na machafuko yanaingia, walioanzisha chokochoko hawakuwa watu wengi. Kilikuwa ni kikundi cha watu wachache tu ambacho kimetumwa kuanzisha chokochoko tu. Pale Libya ni mwanamke tu mmoja alianzisha chokochoko kwenye mitandao. Sudani vile vile ni watu tu, mara tu mkate umepanda bei, kumbe kikundi kilikuwa kimetumwa kuanzisha chokochoko. Mwisho wa siku mpaka leo zile nchi mbili mpaka leo hazina amani. Kwa hiyo watu bila ya kujua na wanajuta. Leo wa Libya wanakufa kwenye bahari, wanasafiri kwenda Ulaya, boti ya kuingia watu 50 wanaingia watu 200, mwisho wa siku wanakufa katikati ya bahari. Wakati mwanzo nchi ambayo ilikuwa hata watu wa Ulaya wanatamani kuja kuishi ilikuwa ni Libya. Leo imewaondoka ile neema. Wakati wa mwanzo ilikuwa Gaddafi akiwaambia swala la amani, walikuwa wanamuona udikteta na tutawala vibaya na nini, lakini leo ukienda kuwauliza na kuambia tunajutia, lao tungebakia kwenye hali yetu iliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuna vijana huwa wanaingizwa kwenye mikumbo, kwenye agenda za watu. Hawa unawaona leo Shemkalinga katika mitandao wakiwa wanachochea. Maana nimeona mata 29 tuandamane na nini. Hadithi ya Mtume nasema min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yanihi. Uzuri wa mtu kuwa Muislamu aliyekuwa mzuri hasa ni kuachana na jambo lisilomhusu. Watu wana agenda zao Shemkalinga. Watu wanatumwa na watu wengine kwamba chocheni. Tazama hata wale wanaochochea hizi habari za kuwafanya watu wavunje amani, au siku ya uchaguzi wasiende kupiga kura, waingie barabarani waandamane, wako nje nchi. Kabisa. Kwa hiyo kuna watu wanawapenyezea mzigo, ni chafueni. Hapa mimi natamani vijana wanaofuata mkumbo, natamani wajue. Yaani ukiangalia kama wanavyosema, tunaangalia kidogo kwenye madudu Instagram, si ndio tuko duniani. Ukiangalia wote hawapo Tanzania, hawapo wao, hazipo familia zao. Wewe hujiulizi kwamba huyu mtu mimi nataka kuniingiza chaka? Ni kweli. Kwamba huyu anazungumza hapa yuko Sweden, anazungumza haya yuko Marekani, anazungumza haya Tena Sheikh Mkalinga, hao ambao wanachochea hivyo, wakiona viongozi wa dini kama hivyo wakiwa wanahamasisha watu wasiingie kufanya vurugu, wao wanaandaa clip maalum wanazituma kwenye mitandao kwamba machawa mashe. Mimi Sheikh Mkalinga nipo tayari uniite chawa. Kwa sababu mimi sina nchi nyingine. Sina nchi nyingine, nchi yangu ndio hii. Sina pa kwenda mimi Sheikh Mkalinga. Sina visa ya Marekani, sina passport ya Marekani, wala sina yellow card ya Marekani, sina green card, sina. Mimi nchi yangu ni Tanzania. Kwa hiyo nikiwa chawa kwenye kuitetea nchi yangu, mimi naona sawa tu. Sababu ninatetea nchi yangu. Sasa mimi niwaambie vijana wa Kiislamu, niwaase vijana wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an alinukuu maneno ya Balqis. Maneno ya Balqis alikuwa anawaambia mawaziri wake kwamba innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Wafalme wakiamua kulifanya lao, linawezekana wakalifanya. Wale mnaowaona wanaheshima wanaweza kuwafanya wasionekane wanaheshima. Na Mwenyezi Mungu akaja akakazia akasema wakadhalika yaf'alun. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Katika vitu ambavyo inatakiwa viogope ni serikali Shemkalinga. Yaani mamlaka duniani ziko kama 4. Kuna mamlakatul ilahia, mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kuna mamlaka ya wazazi wawili, kisha kuna mamlaka hii ya kiserikali. Mwenyezi Mungu unaweza ukamuasi, pengine akakuacha. Na kwa sababu umuoni unaweza kufanya maasi. Wazazi wawili unaweza kukutuma ukawajiuria siendi, sawa. Lakini serikali ikisema la kwake, kuwa makini sana. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu unayeongea, ukirudi pale kwenye hadithi ya Shehobe kwamba almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, ule ulimi wako unaoutumia wewe katika mtandao kuongea, una record clip, unaandika comment, unatuma, kuwa makini. Kwa sababu watu wanaweza wakakufuatilia wakakushika, wakishakushika utakosa msaada Shemkalinga. Kuna baadhi ya watu leo wako mahala pabaya kwa sababu ya ndimi zao.
na wanajuta kwa sababu ya ndimi zao walirekodi clip akatumia kwenye mtandao. Kuna mwingine alikwenda akacomment tu maneno mabaya akamtukana rais. Unafahamu vizuri, katukana serikali, pengine ambacho tuingie tukaandamane. Hakuna aya Shemkalinga, wala hakuna hadithi, wala hakuna kauli ya tabi, wala tabi wala salaf salih wote waliopita kwamba pengine kuna kajiriwaya Waislamu anahamasishwa kwamba pakiwa na jambo fulani wakaandamane. Hakuna. Mpaka hao ndugu zetu wanaojiita salafi leo na wenyewe wanakwambia hakuna dalili, maana yake wao ndio wazee wa dalili. Wanakwambia hakuna dalili ya mtu kwenda kuandamana. Sasa wewe Muislamu unakwenda kuandamana kwa lengo la kuchafua amani, kwa lengo la kuharibu uchaguzi, umepata wapi dalili hiyo? Hakuna jambo kama hilo. Sasa tuende kupumzika, lakini nikirudi kupumzika, swali nalo liacha kwenu. Hivi maandamano ni njia sahihi ya kwenda kujenga maendeleo yoyote? Yaani ili watu waendelee ni lazima waandamane? Swali langu hilo. Mtazamaji, leo tunaizungumzia kuilinda amani. Na ni kipindi kilichozaliwa baada ya wiki iliyopita kuzungumzia uchaguzi. Watu wengi wakatoa maoni yao, lakini wako waliosema tukumbusheni na ishu ya kuilinda amani. Kwa hiyo leo tunazungumza umuhimu wa kuilinda amani. Hapa studioni yupo Sheikh Hobe pamoja na Sheikh Pembe tukizungumzia umuhimu wa kuilinda amani. Tunapata mapumziko kwa muda mfupi, tutarudi tumalizie ngwe yetu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki. Asante. Ahla wa sahla wa marhaba mtazamaji, tunatoka kupumzika kwa haraka. Leo tunazungumzia umuhimu wa kuilinda amani katika nchi yetu. Tumezungumza katika kipindi kilichopita ulazima ambao kila Mtanzania mwenye mapenzi na taifa lake hili anavyotakiwa kuilinda amani hii tulio nayo. Hakikisha amani hii usiwe chanzo cha kuimong'onyoa walau kwa sekunde moja au sentimita 0. Hakikisha tunailinda hii amani. Kabla tujaenda kupumzika, mashikhi zangu Sheikh Hobe na Sheikh Pembe, nilisema hivi hakuna njia mbadala ya madai yetu kufikishwa katika maeneo husika mpaka tuandamane? Na je, imeonekana kwamba maandamano ni sehemu sahihi ya watu kufikia kwenye maendeleo? Naam. Na maandamano yakifanyika huwa yanatuacha salama? Tayari swali lishakamilika. Imekamilika swali. Lile vipengele vingi. Naam, shukran. Swali zuri sana. Atakuja kujazia. Allah kulipe kila la kheri. Naam. Hapa nadhani alhamdulillah tumesikiliza maneno mazuri. Ila sasa swali lako ulilouliza, unajua kwa upande wa sisi Waislamu, Uislamu ni dini ya utaratibu. Naam. Uislamu ni dini ya utaratibu. Kabla sijaenda katika jawabu lako moja kwa moja, kwanza Waislamu sisi tuna kiongozi wetu mkuu wa kiroho. Naam. Ambaye ni Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Atala Allah hayatah. Amin. Fi khairin wa afia. Amin. Huyu ndiyo msemaji wetu mkuu wa kiroho. Yani kila Muislamu kwa maelekezo ya Mtume Muhammad, yule ndio kiongozi wetu. Anaweza akapokea taarifa akazitoa kwamba Waislamu wote wafanye hivi. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, swala la maandamano kabla ya kujua ni halali au ni haramu, kwanza hakuna ruhusa katika Uislamu kujifanyia mambo kienyeji. Naam. Ikiwa mufti mkuu wa Tanzania hajatoa tamko hilo rasmi, hakuna ruhusa ya Muislamu kutoka kwenda kuandamana. Na ikiwa umeona sasa una haki ya kuandamana, hapo itakuwa umetoka katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu na utakuwa upo na sheitani. Kwa sababu shetani, hapa tunazungumza mambo mengi, lakini shetani huwa anapita katika mwili wa mwanadamu kwenye mapitio ya damu. Unaweza ukaona mtu anazungumza
lakini sisi watu wa dini ambao tunaamini, unaweza ukaona ni picha tu, lakini ulimi unaotumika pale ni wa mtu, lakini ni shetani anayezungumza. Sio, nimeeleka vizuri hapo? Sisi tuna mitazamo miwili, kama hapa Sheikh amekumbusha kwamba kwenye mitandao watu wanazungumza, lakini hapo hapo ulichokizungumza tu ukiyapima hayo kwa upande wa kiimani, utakuta ni sheitani anazungumza kupitia ulimi wa baadhi yetu, kwa sababu mtu aliyekuwa sawa sawa hawezi kufanya jambo bila kuangalia mwisho. Mtume anasema idha aradta an taf'al amran fatadabbar aqibata. Unakuja kwenye jawabu lako, ukitaka kufanya kitu chochote, hata maandamano yanaingia, amran nakira wa nakira ta'ummu. Ukitaka kufanya jambo lolote lile, fatadabbar aqibata, zingatia mwisho wake, fa in kana khairan famdu wa in kana sharran fantahi. Sasa maandamano ya kuandamana bila ruhusa ya serikali na bila ruhusa ya kiongozi wa kidini, wewe unadhani mwisho wake kuna nini? Zahama. Ni shari. Acha, Mtume anasema. Maana yake Muislamu atakayeandamana kwa hadithi hii ya Mtume, kwa kutaka yeye mwenyewe, kwa miamko yake mwenyewe, akapatwa na matatizo, akavunjwa miguu na chochote, huyu kalaanika na hadithi ya Mtume, kwa sababu hakuzingatia mwisho. Sisi hatuwezi kufanya mambo kienyeji, na ndio maana utaona, angalia utaratibu uliopo. Kiongozi wa dini anataka kufanya shughuli, anaenda kumwalika kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali anafika pale, anakaribishwa. Yes, ndio kiongozi wa nchi, lakini pale kwa sababu anajua hapa ni mamlaka ya kiimani, na huku mimi ni mamlaka ya watu wote wasiokuwa imani na wenye imani. Kwa hivyo natoa nasaha kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, swala la kutaka kuandamana bila kufata taratibu za nchi au za serikali, unafanya kazi ya shetani, na anayefanya kazi ya shetani makazi yake ni motoni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na kwa kuchangia tu Sheikh Obi katoa hoja nzuri sana kwamba ukitaka kulifanya jambo basi litazame mwisho wake. Na Sheikh Mkalinga ameuliza kwamba hakuna njia mbadala ya kuweza pengine Uislamu zipo shura, watu wanaweza wakakaa wakashauriana. Unajua Sheikh Mkalinga, viongozi wanashauriwa, unifahamu vizuri viongozi wanakosolewa, lakini approach ule uslubu ambao unaweza kuutumia kwenye kumkosoa kiongozi na kumshauri kiongozi, unatumia approach gani? Yani mimi sasa hivi si imamu, kama nimekosea kuna approach au uslubu ambao atakao utumike mzuri wa kuweza kunikosoa, lakini sio unakuja hadharani kwamba wewe hivi unanipunguzia ule umurua wangu uliokuwa na heshima yangu unaivunja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada alipokuwa katika viwanja vya Arafa, kwenye ile khutba yake ya mwisho ameongea maneno mengi sana. Na siku moja niliwahi kuambia Sheikh Mkalinga kwamba niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa What to say and how to say it for all occasions. Imetajwa khutba ya Mtume ndio khutba bora zaidi duniani kuwahi kutokea sallallahu alaihi wasallam. Unifahamu vizuri Namba 2 ikatajwa ile khutba ya Martin Luther King inaitwa I Have a Dream. Namba 3 ikatajwa khutba inaitwa Obama My Son, aliitoa Muammar Gaddafi wakati anakwenda kuvamiwa na Obama. Lakini huyu mwandishi hakuwa Muislamu, lakini akasema khutba namba moja bora duniani ni khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye ile khutba Mtume kuna maneno ndani yake akawa anasema kwamba inna dima'akum, hakika ya damu zenu Waislamu kwa Waislamu, wa amwalakum, na mali zenu Waislamu kwa Waislamu, wa a'radakum, na heshima zenu, heshima zenu Waislamu kwa Waislamu, alaikum haramu, ni haramu kwa Muislamu kuchafua heshima ya mtu mwingine, ni haramu. Sikwambii kuchafua heshima ya mtu mwingine itakuwa kuchafua heshima ya kiongozi. Yani kiongozi anakosolewa, lakini kuna lugha zake za kumkosoa, sio kumvunjia heshima. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tuna access. Mmoja leo kuambia sisi tuna access hata ya kuongea na Mama Samia. Access hiyo tunayo. Na tuna access ya kuweza kumwambia bwana, hapo umepatia, hapo makosea, hapa rekebisha hivi. Tuna access hiyo, lakini kuna lugha yake. Yani mimi nikitumia vibaya jukwaa langu la membari kuanza kumtukana Mama Samia, na yeye akitumia cheo chake cha uraisi, unadhani nani atakayeumia? Mimi ndo nitakayeumia. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu mpaka makanisa yao yamefungiwa. Kwa nini mimi msikiti wangu hujafungiwa mpaka lifungiwe kanisa fulani? Kwa sababu pengine umechukua kuna baadhi ya maneno ukaenda kuyazungumza kwenye madhabahu yako ambayo hayakuwa sawa sawa. Tunafahamu sisi hapa Sheikh Mkalinga, nikupe mfano, kulikuwa na taasisi moja inaitwa Barukta ilifungiwa.
Hata msikiti wa Mwembe Chai, msikiti wa Mwembe Chai na wenyewe ulifungiwa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayekwenda kinyume na sheria au ukitumia lugha chafu na kwenda kunyuma na viongozi, maana kwa vyovyote vile sheria itachukua mkondo wake na unaweza ukajikuta huko mahala pabaya. Kuna baadhi ya watu leo wamekamatwa wako jela kwa sababu walitumia lugha mbaya kwenye kukosoa. Kwa hiyo Uislamu unaelekeza kutumia shura na lugha iliyokuwa nzuri. Huu ndio Uislamu, na ndio maana Mtume akaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, kwamba wewe mlinganie mtu, ongea na mtu kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Na hekima wanawachuoni wanasema an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala an-nahwi alladhi yanbaghi, kulifanya lifaalo katika wakati ufao na katika njia ifaayo. Ukikosea tu njia unaweza ukajikuta upo katika madhara. Kwa hiyo swali lako la msingi Sheikh Mkalinga uliuliza, je, hakuna njia ya kuweza kushauri, ya kuweza kukaa kuzungumza na ipo njia, ni shura na kutumia lugha zilizokuwa za staa, lakini sio kukaa mitandaoni watu wakaanza kutukana. Sasa hivi ukiingia utakuta kuna klipu zinarushwa, mwingine anakaa anajirekodi mara hivi anachochea. Tena niwaambie vijana wenzangu, Sheikh Mkalinga, mimi nitakuomba unialike kwenye kile kimita cha Channel 10 Plus cha vijana kwa sababu Gen Z au Gen Z hao ndio ambao wana shida. Sheikh Mkalinga, sasa hivi wewe mtu hawezi kukufuata akakushawishi wewe kuingia barabarani. Hawezi, nakwambia Sheikh Mkalinga. Yaani kuna baadhi ya watu ambao ndio target ni vijana hawa Gen Z. Sasa hawa vijana wa Kiislamu lazima tuwa brainwash, waelewe kwamba kuna agenda gani. Unajua kwenye mtandao ukikaa Sheikh Mkalinga, ukichukua simu hii, mimi naweza nikawa na account 50. Alafu mimi nikachukua clip nikatuma kwenye mtandao. Alafu nikachukua account yangu moja nikaanza kutuma, tarehe 29 tutoke. Nikachukua account yangu nyingine, nakuunga mkono. Nikachukua, yani mimi mtu mmoja na account 100. Huyo mmoja ndio nimecomment hivi, nimelike comment hii, kumbe ni mimi mtu mmoja. Kwa hata unaoyaona mtandaoni sio kama kuna watu wengi wa Tanzania wote, ni kikundi cha watu wachache tu, 10 20 wamekaa wanaanza kuchochea mambo katika mtandao. Kwa hiyo ukipitia unaweza ukasema jamani, watu wote wa Tanzania wote, sio wote. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu wazinduke kwamba hiki ni kikundi cha watu wachache. Tena nitoe rai Sheikh Mkalinga. Tena hii rai ni ya muhimu sana, na hasa kwa viongozi wa dini. Kuna baadhi ya viongozi wa dini na wenyewe wanatumika. Wanatumika kwenye kuwahamasisha watu wasitoke kwenda kupiga kura tarehe 29. Viongozi wa dini wapo Sheikh Mkalinga, ambao wanayajua yote haya tulozungumza. Yaani Sheikh Mkalinga wapo na wanatumia vibaya majukwaa yao. Vibaya kabisa, wanashawishi watu wao wasiende kupiga kura tarehe 29. Wanashawishi chini kwa chini watu watoke waende wakaandamane. Katika moja ya kitu kibaya zaidi ni kiongozi wa dini kutumia jukwaa lake kuwahamasisha watu waende wakavunjia amani ya nchi. Haya maandamano nimekuwa nayasikia tu juu. Nyinyi wenzangu mnajua nani aliyoandaa maandamano haya? Yaani kile kichwa anayewaambia watu tuandamaneni nani? Sheikh Mkalinga, mimi nipo kama wewe, nimeona, lakini kila nikifuatilia kiini chake sikuti nani, isipokuwa utakuta kuna mtu yuko nje kule anakaa na masha watu. Yuko nje ana masha watu. Na kuna watu kweli kabisa wana support jambo hilo wakiwa Tanzania. Huyu mtu yuko nje. Ni akili gani? Unajua kuna watu wana agenda Sheikh Mkalinga. Unajua ukitazama hili jambo unaweza kusema ni kauli kama vile ina haki, lakini ndani yake kuna batili imejificha. Yaani kuna watu wana agenda yao. Sasa unaona hata ya maandamano, mimi nikwambie Sheikh Mkalinga, vyombo vya usalama wala visipate tabu. Sio Waislamu ndio tutakuwa mstari wa mbele kuzuia maandamano. Naweza. Sisi tunaweza. Kuyazuia haya, tutakuwa mstari wa mbele Sheikh Mkalinga. Yaani vyombo vya usalama visipate shida, sisi tutayazuia. Kwa sababu hatuwezi kukubali amani ya nchi hii itoweke. Unajua wazee wetu Sheikh Mkalinga walitumia gharama na muda kuileta hii amani ya nchi. Mpaka hii Tanzania unaiona leo. Ukisoma kwenye historia wazee wetu walitoa vyao. Mpaka ule Nyerere anakwenda kuchukua uhuru anarudi hapa, mpaka nchi inakuwa hapa. Kuna watu walitoa vyao, nyumba zao Kariakoo zilipotea watu walitoa pesa zao kuwalisha watu waliwafadhili watu. Si unanifahamu? Soma katika historia, na wale walikuwa ni wazee wa Kiislamu. Hata asili ya hivi vyama unavyoviona hivi, asili yake walikuwa ni Waislamu, walikaa na mama vyao, wakafanyia mtufanyie nchi yetu hivi, tunaonewa tufanyie hivi, walianisha vyama. Kwa hiyo maana yake Waislamu wana mchango mkubwa kwenye nchi. Hatuwezi kukubali kuna genge la watu limekaa linapanga mpango wa kuchafua amani. Sisi kama Waislamu hatuwezi kukubali. Kwa hiyo sisi tutakuwa mstari. Tukiona kikundi cha watu kinakuja kwa maandamano, sisi tutakuwa ndo wa kwanza kuzuia kwanza.
kabla hata kukutana na polisi. Unazuiaje sasa? Tutazuia kwa njia ambayo tunaona inafaa. Mwalimu Obi labda ana jambo la kuongezea. Nyinyi waandamanaji, mashewa na mambo hawa. Mashewa na mambo, utajaribu kunyanyua mguu usinyanyuke. Naam. Niunge mkono hapo kwa Sheikh Shaabani hapa. Ni kweli sisi tutakuwa namba moja kuzuia. Kuzuia kuko namna nyingi. Si lazima watu watoke kwenda kuwazuia wanaoandamana. Sisi tunaweza tukatumia kumuomba Mwenyezi Mungu. Naam. Allah ametuambia ud'uni astajib lakum. Sasa Mwenyezi Mungu akikubali, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi. Lakini nitoa angalizo wakati yanazungumzwa hapa, nikakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilisema mwanzo kwamba hakuna uongozi wala maendeleo baada ya kuvunja amani. Lakini pia naongezea, hakuna utakachozidi wewe kutopata chochote baada ya kuvunja amani. Yani hata riziki yako haitaongezeka. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Hawezi kuwa muumini wa kweli mtu yeyote mpaka aamini uweza wa Mwenyezi Mungu, alichokadiria Mwenyezi Mungu khairi au shari. Hatta ya'lamu anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, mpaka ajue kile ambacho amekipata hakikuwa ni chenye kumkosa. Wama akhtaahu lam yakun liyusibahu, na ambacho hujakipata hakikuwa ni chenye kukupata. Maana yake nini? Kuna watu wanadhani akienda kuandamana atapata maendeleo au atapata maisha yatakuwa mazuri. Hakuna. Alichokuandikia Mwenyezi Mungu ni kile kile. Ni afadhali ukipata alichokuandikia Mwenyezi Mungu ukiwa na amani, kuliko ukaja ukakipata kile kile alichokuandikia lakini sasa huna amani. Yani ukitaka kutoka mpaka ufungue gate uangalie au uchungulie. Kwa hivyo natoa nasaha kwamba kwa Waislamu wala ambao tuna imani, tusijaribu kufanya mambo kienyeji. Narudi pale pale. Tunayo mufti wetu, tunayo serikali yetu. Kama watatoa wao tuandamane, hapo sasa ndo ukatazwe. Lakini kama tamko hilo halijatoka, si kuna vibali Sheikh? Kuna vibali vya kama hakijatolewa. Maana hata sisi tunaandamana siku za Maulidi, tunatembea tunamtangaza Mtume Muhammad. Lakini hezafa kuna kibali pale cha kutangaza, maana yake tunamtangaza Mtume Muhammad. Sasa ndio maana tunatoka pale na polisi wanakuwepo wanatulinda. Sasa swala la kutoka bila kuruhusiwa, umemwasi Mungu na Mtume. Kwa hivyo ukimwasi Mungu na Mtume, kitakacho kutokea utapata matatizo ambayo duniani unaumia na kesho unasubiriwa. Kwanza tuangalie, kuna wengine wanaozungumza kuvunja amani, huenda amelewa. Na mtu akilewa akili hazipo. Maana tu tunachunguza vizuri maneno yanayozungumzwa. Si kila anayezungumza hata kama kavaa nguo, lakini huenda ameshapiga vitu vyake. Sasa tuchunguze, tukiona mtu anazungumza vitu ambavyo vinahatarisha, sisi tumpotezee, tusishughulike naye. Na nimuunge mkono Mwalimu Obi. Kuna jambo nimuongezee Mwalimu Obi. Ipo methali moja ya Waarabu niliwahi kusoma kwenye Adabul Arab. Inasema kwamba man dakhala fi ma la yanihi laqiya ma la yurdihi. Naam. Ukiingia kwenye jambo lisilokuhusu utakutana na mambo yasiyokuridhisha kabisa. Yani ukiingia kwenye mambo yasiyokuhusu utakutana na mambo yasiyokuridhisha kwa vyovyote vile. Utakwenda kwenye maandamano, utakwenda kuvunja amani, utakutana na watu watakuvunja miguu. Utakutana na watu watakuvunja mikono shemkalini. Sasa kuna sababu gani ya Uislamu kutoka kwenda? Kwa sababu kuna vijana ambao wanategemewa na wazazi wao, maskini ya Mungu. Vijana wa Kiislamu una future kubwa. Ukiangalia kuna vision unaiona kwenye maisha yako, unataka mtu enough. Leo iweje barabarani wa kukaandamana? Alafu kituko kiko hivi. Serikali miaka ya nyuma walikuwa wanapanga siku ya kupiga kura ni siku ya mapumziko. Ama wataweka Jumamosi au Jumapili. Lakini serikali ikaja kutambua kwamba hizi siku ni siku za ibada kwa dini za watu. Kwa hiyo akasema ondoeni Ijumaa, ondoeni Jumamosi, ondoeni Jumapili. Wekeni hizi siku za kufanya kazi. Wakaweka Jumatano.
Sasa hivi ukiangalia chaguzi kama awamu 3 zimepita. Kila uchaguzi unasimama siku ya Jumatano katikati ya wiki. Ni siku za kwao wenyewe. Kwa nini? Hawa watu ambao wana shughuli zao kwa mujibu wa imani zao, waacheni wawe huru. Sasa kama serikali wameichagua siku yao, pigeni kura, wewe ukaitafuta Jumatano hiyo kaandamane. Wewe sio kama unatafuta shari. Haukuona siku nyingine yote mpaka uende Jumatano ya tarehe 29 ya uchaguzi. Sio kuna unachokitafuta. Ni kweli, uko sahihi kabisa. Sasa maana yake kama kuna unachokitafuta utakipata. Na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba innal muluka idha dakhalu qaryatan asaduha. Wafalme wakishataka lao kuwa makini sana. Mimi juzi nilikuwa naongea msikitini kwangu Mtambani, nikawaambia vijana kuweni makini mnapokaa katika vijiwe. Kama Mtume alivyowaambia masahaba kwamba iyyakum waljulusa fi turqat. Yani mnapokaa kwenye vijiwe basi vipeni vijiwe haki ya kuweni makini. Sasa hivi hata kwenye kijiwe ukikaa kijana wa Kiislamu kuwa makini na mdomo wako unachoongea. Yani usije ukaanza kuchangia tunaandamana na nini. Bwana utajikuta uko mara pabaya Mkalinga. Na unakuwa peke yako. Yani kuwa makini. Mimi unajua Tanzania hii msikiti ambao ulikuwa na vurugu ni Mtambani. Hakika kabisa. Na ilikuwa kipindi kama hiki cha uchaguzi, ilikuwa watu wanasikia Mtambani kumesemwa nini. Lakini Mkalinga ushasikia wewe. Sasa hivi pako shwari pale. Kwa sababu mimi ni balozi wa amani. Yani mimi ni muumini, mimi ni mzalendo wa kweli katika nchi yangu. Sina nchi nyingine. Kwa hiyo pale nikiona viashiria tu kwamba kuna mtu wewe bwana toka hapa pakufai hapa, haraka naanza kukutoa. Kwa sababu gani? Najua madhara yake. Kuna watu mpaka leo wameacha familia wako jela. Watu wanapata tabu kuhudumia familia. Mpaka leo watu wako jela kwa sababu mambo haya ya uvunjifu wa amani. Sasa kuna faida gani inayopatikana? Ndio maana nakwambia yule atakayeingia kwenye jambo lisilomhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Umefahamu Mkalinga? Kwa hiyo ni muhimu sana vijana wa Kiislamu wakawa makini na nikwambie nimalizie hapa kama kuna jambo limoja ataongezea. Kuna propaganda huwa zinatengenezwa nyakati kama hizo za uchaguzi. Hizi nyakati sheobe tuombe sana dua tuiombe nchi yetu. Ni nyakati zinakuwa ngumu sana kwenye nchi yoyote. Kuna propaganda huwa zinapenyezwa na nchi mbalimbali, nchi jirani, makundi. Yani huwa zinapenyezwa propaganda. Na kwenye propaganda kuna kitu kinaitwa disinformation. Yani hupewi taarifa sahihi, unanyimwa taarifa sahihi. Disinformation, yani unachoelezwa sicho. Sasa hivi hapo utaambiwa mara sio Abduli ana magari ya kifahari, mara sio yani una propaganda unachochewa. Sio unanifahamu vizuri? Yani ile unachochewa wewe hadi upanic ile. Yani maana kuna maneno haya, kuna maneno ili mradi tu. Hizi ni propaganda. Uislamu unatutaka sisi, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Imekuja kwenye kiraa nyingine fatathabatu. Je, unaweza kuthibitisha? Tukikwambia hebu thibitisha, una uwezo huo? Sasa watu wanatakiwa wawe makini kwamba hizi ni propaganda. Siku zote unapotaka kuwagawa watu lazima ucreate propaganda. Kanuni ipo hivyo. Divide and rule. Wagawe ili uwatawale. Na ukitaka kumuua mtu mpe jina baya. Kwa hiyo haya unaoyaona mitandaoni, mara si picha zinatumwa hivi, mara video hivi. Je, ukiambiwa uthibitishe una huo uwezo? Video zote hakuna inayoonekana huyo mtu yuko Magomeni, yuko Vikindu, yuko Shinyanga. Hapana. Zote ziko ndo ile ni propaganda sasa. Kwa nini mtu kama una jambo lako la kweli? Kwani sisi tunawaambia watu walinde amani? Kwani sisi tunazungumzia uchaguzi? Si tukapa channel tena? Ni kweli kabisa. Tuko Lumumba hapa. Ni kweli. Wazi tu. Mbona hawa wanaotengeneza vitu vya kubumba hawako hapa nchini? Hawako hata eneo linalojulikana? Kwa nini? Propaganda shehe wanatumwa. Zile ni propaganda za kutengeneza kwa lengo tu la kutaka kuchafua amani ya nchi. Sasa hizi propaganda hizi hazina nafasi. Sisi tunaelewa. Na mimi ndio maana natumia muda kuelimisha vijana waelewe kwamba hizi ni ukiingia kwenye mtandao, ukimkuta mtu yuko TikTok live anaanza kuongea yuko nchi gani sijui ukakakaa, anaanza kutoa siri ya viongozi kufanya hivi. Katika moja ya kitu kibaya Sheikh Mkalinga, ukishakula kiapo cha kutunza siri ya nchi. Siri. Ndio maana yule Hudhaifa ibn al-Yaman hakuwahi kutoa siri ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule Hudhaifa yule hakuwahi kutoa siri mpaka ilifika hatua Omar anakwenda kumuuliza, maana alimpa siri ya wanafiki. Bwana mimi simo humo, mimi simo. Anamnganganiza, anaambia simo, anamwambia hapana. Siwezi kutoa siri ya bwana Mtume Muhammad. Leo wewe umewahi kuwa kiongozi wa serikali, umejua siri za nchi, unatoka unakwenda ukao unaanza kutoa siri za serikali. Wewe una uzalendo wa sawa sawa? Eti ndio baadaye anataka uongozi. Haiwezekani Sheikh Mkalinga kuwa na watu wa sampulio, kwa sababu haiwezi ukagewa siri ya nchi, ukagewa siri ya serikali, kisha ukaenda ukaa mahala ukaanza kutoa. Lengo lako wewe ni kutengeneza
machafuko katika nchi. Lengo lako ni kuwa provoke watu ili wachafuke, waingie barabarani, waanze kuandamana. Na mimi nawaombeni sana nyinyi mnaojua mambo. Ninampongeza sana mzee Butiku, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere. Ndio. Ilipotokea hapa kitu cha taharuki kidogo, akasema jamani, mimi nilikuwemo kwenye kampuni hii. Kampuni hii hatujawahi kuwa na nguo hizi. Ile ni nzuri. Likitokea jambo likaleta taharuki, mnaojua simameni, mkanushe, muweke sawa majambo. Ni kweli. Mkikaa kimya inakuokana kwamba jambo hili la kweli kweli. Kwa hiyo mzee Butiku mimi nimshukuru na uzee wake ule. Katuambia mimi nilikuwemo kwenye hii kampuni, hatujawahi kuwa na hizi nguo. Hizi nguo mtu haya maandishi haya yanaonekana hapa kwetu, mtu kaweka tu. Na uzuri wa yule mzee, mimi wanamfuatilia, yule mzee ni black and white. Yaani kama kitu amenyoka. White anasema hiki ni white. Hiki black, hiki ni black. Huko kwenye kampuni tunasema amenyoka. Amenyoka. Yule mzee mimi namjua. Kwa hiyo akiongea kitu huwa hana bra. Msikize vizuri mzee, mimi namfuatilia sana. Kwa hiyo alichokiongea mimi namuunga mkono 100%. Tuwaombe wazee wengine. Majambo yakitokea watusaidie kunyoosha kwa wale ambao wanajua. Ni kweli. Twende tukamalize she. Hapo katika kuongezea haya tuliyosema, nimekumbuka hapa Sheikh wakati anazungumza hapa, kuna aya katika surati An-Nisa, aya 59, kama sikosei, kufanya jambo bila ruhusa ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulinzi wa haya yote tuliyozungumza ili tusifikie huko, kila Muislamu ajue akifanya jambo bila ruhusa ya kiongozi amemuasi Mungu. Katika surati An-Nisa Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, mtuini Mungu na mtume, wa ulil amri minkum, na wale ambao wana mamlaka juu yenu. Sasa mamlaka ni kina nani kama sio serikali? Na mtume anasema, man yuti'il amira faqad ata'ani wa man ya'si al-amira faqad aswani. Atakaye mtii kiongozi amenitui mimi mtume, na atakaye muasi kiongozi ameniasi mimi mtume. Waislamu tukumbuke hii aya na hadithi hii, kwamba hujapinga serikali, kwanza umempinga Mungu na mtume. Kwa sababu Mungu amekwambia utii amri za viongozi, muda wa kuwa hujaamrishwa jambo baya. Kwa Waislamu wote ni wakumbushe, hakuna serikali ya mtaa ambaye imezuia watu wasiswali swala 5 kwa jamaa. Hakuna mtu aliyezuiliwa kusoma ilmu. Mpaka hapa tuko huru tunasoma. Hii peke yake sisi Waislamu inatutosha sana. Haya, muda wa kipindi umekwisha. Naomba unikumbushe kitu kimoja. Wiki iliyopita kwenye kipindi cha uchaguzi ulisema ukiona mtu kachaguliwa na Mungu. Kwa hiyo sisi binadamu tumtii, tumfuate. Hakuna shida nyingine yoyote kwa sababu Allah ndo akamchagua. Jamani, kipindi muda wake umekwisha. Mimi niwashukuru kwa kweli kwa hizi wiki mbili, mmeutendea haki umri wenu, afya zenu na elimu zenu. Mmevitendea haki vitu hivyo kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na washukuruni katika kila namna ya shukrani. Mtazamaji, nilikuwa nao hawa wazee. Wiki iliyopita tulikuja hapa studio tukazungumzia uchaguzi. Lakini baada ya maoni mengi na kongole nyingi, na watu wakatushauri tuzungumzie namna ya kuilinda, wamerudi tena hapa studio wiki hii. Tumemaliza kipindi hiki ambacho kinasisitiza namna ya kuilinda amani ambayo tunayo. Yule kule alovaa kanzu nyeupe kama mimi anaitwa Sheikh Hasenari Ramadhani Hobe. Yeye anatoka Thamatul Janna. Huyu hapa jirani yetu aloka katikati anaitwa Sheikh Shabani Swalhe Pembe. Anatoka Mtambani. Msikiti wa zamani ulikuwa wa mabomu. Siku hizo umetulia alhamdulillah. Kinondoni. Mimi ni Samkalinga, niko na bwana Isdor maarufu Chuga ndani ya mjengo tunamuita hivyo. Basi inshallah mpaka wiki ijayo panapo majaliwa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe, tuidumishe amani yetu, tufanye mambo yetu kwa shauku kubwa, kwa maendeleo makubwa, hali ya kuwa tumekaa katika amani hii. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.